With those many or few remarks, asanteni, gaiyamura adhime, ambwe kewega, na iho hareke rutuo, nerehinyago, nareke hinyuo, reruo. Gide toti yoi, gaijega, asanteni sana, Mungu abariki. Honorable Gekaria from Nakuru. Asante sana, rais wetu, mheshimiwa Ruto rafiki yetu, mandugu zangu ambaye wako hapa, pamoja na waumini. God is good. All the time. Mwanzo niseme Bishop JJ, thank you for today's words. Unajua sisi wajumbe, ndio tupiagi huyu president raha, hata kidogo. And today you have touched us so much. Tukitoka hapa, sisi tutaenda bungeni. Kuambia wabunge wenzetu. You know, sometimes sisi ndio viongozi. And the president takes like 1 hour. To try and continue explaining his vision kwetu, kama sisi ni viongozi atuelewi, you can imagine a local person. But the president never tires. He kept continuous consulting, anatuambia, and tulikuwa na yeye sometimes, the last time tulikuwa na yeye, straight up. Akatuambia nienda Mombasa, priest wa sikio akamusomea, ilikuwa ni gani mdosu, unajua ndo unabeba Bible. Alisema, sijui ni act. Ilikuwa ni act, sio? Na ule priest ni mzee mzee, nilirudi nikaona video huyu, kijana wetu alitutumia video. Huyo priest alisema, Mungu aliambia Musa aende watoto Israeli. Na akawaambia wanaenda Canaan, mahali ya maziwa na nini? Na asali. Lakini they took time. Lakini swali aliuliza, Mungu alikuwa anadanganyana ati hawakupata maziwa na asali? That was the question. Ya pili, wakati Yesu alisema anaenda kututengezea makao na atarudi. And he said he's coming back soon. Amerudi mpaka saa hii. Si bado tunangojea. Kwa hivyo ndio hiyo natuambia Bishop JJ. Tuwe na subra. Na rais wetu anatuelekezea. And Mr. President, I want to tell you, I was giving out bursaries the whole of this week. Hata siku attend bunge. Na nikaambia watu kwa crowd kubwa kama hii, waniambie mambo 10 umefanya katika.